Yes, mwana Steam TV, mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni NBC Premier League. Inazidi kupamba moto na mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana na wote wameweza kuitolea macho ni mechi baina ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ambao mchezo utachezwa hiyo kesho katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Narudia, ni mechi inotazamwa kwa kina zaidi kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao utachezwa hivi punde katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Na hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii. Je, itakuwa ni mechi ya namna gani baina ya miamba hii miwili ya Dar es Salaam, na imeweza kupewa jina la Mzizima Dabi. Mzizima Dabi ya kwanza ilimalizika kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Je, hii itakuwaje? Mechi ile imeshaisha, hapa tunaanza upya kabisa. Katika meza uchambuzi utakuwa nami mtangazaji wako Steven Mabunda kutoka hapa Steam TV, lakini pia nipo na mchambuzi anaitwa Munili Juma, lakini pia kushoto kwangu ninaye Juma Abdul Jafari Mnyamani Mwagamaji, naye pia nitakuwa naye katika meza ya uchambuzi. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Juma Abdul, mambo vipi ndugu yangu? Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui ndugu yangu. Mimi naendelea vizuri kabisa. Naona mambo yanazidi kupamba moto. Mambo yanazidi kuwa moto, maana katika video huko kila mtu anazungumzia Mzizima Dabi. Wanaamini kabisa kwamba kunaenda kutokea kitu kizito. Mambo yamekuwa si mambo. Mchambuzi wangu Munili Juma, wewe unaizungumziaje mechi hii? Mechi hii itakuwa nzuri, mechi ya kisasi kwa upande mwingine, ambayo Azam watataka kurudisha kuonesha kwamba wao sio wateja kwa Young Africans baada ya mzunguko wa kwanza kufungwa kwa goli 3-2. Kumbuka Yanga alitoka nyuma, alifungwa goli 2-1, Yanga akarudisha kisha akaweka goli la 3. Mechi ambayo Aziz Ki alipiga hat-trick ya msimu huu. Bila shaka itakuwa mechi nzuri kuitazama, mechi ambayo itakuwa na ufundi mwingi ndani yake bila shaka. Unajua wakati mwingine nikiwa naelekea katika Mzizima Dabi kama hivi, hadi naogopa kidogo, naona itakuwaje tena, maana nikiangalia Yanga kuna watu, Azam pia kuna watu wamesheheni kweli kweli. Yaani najaribu kuitazama, naona mechi itakuwa si ya kitoto. Kabisa. Mechi itakuwa si ya kitoto, mechi itakuwa nzito. Ndio. Maana Yanga wanataka kuendeleza ubabe wao, Azam hawataki tena uteja. Kwa hiyo yani hapo kesho mchezo utakuwa sio wa kitoto. Bwana Juma Abdul pamoja na Munili hapa. Yes. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka niwashirikishe kidogo wakati tunaendelea na uchambuzi wa mechi hii. Bwana, kuna jambo limetokea katika jamii hii na limekuwa jambo kubwa kuliko kweli. Kuna hawa watu wanaitwa Jema House of Beauty. Yes. Hao bwana wamekuwa ni mabingwa kweli kweli wa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, lakini pia wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Yes. Na pia wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa kwa miezi 3. Na wanasema kuwa kwamba wewe ukija miezi 3 ukisoma na kuweza kumaliza miezi 3 hujajua chochote, unarudishiwa ada yako. Bwana, hilo jambo kubwa sana. Wanaenda hizo ndo fursa zenyewe zinatakiwa. Binadamu wachangamkie fursa hizo. Kabisa. Nyumbani huko muda huu ujue kabisa kwamba kuna watu wamewekea fursa hizo. Kabisa. Hata wakaka pia wanabidi wakajifunze, maana kazi ya kusuka sio wanawake pekee wanaofanya. Ni kweli kabisa kwamba hiyo inachanganya kote kote. Sasa kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058 0656527058. Kwa kupiga namba hiyo ama kwa cheki WhatsApp, unaweza kuwapata Jema House of Beauty, ambao wanapatikana Kimara Stopover, jirani na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Fika hapo ili uweze kupata huduma kamili kabisa. Wao wanakuambia your beauty is our duty, yani urembo wako wao ndio jukumu lao kuweza kukamilisha uweze kuonekana beauty kabisa. Hao ni Jema House of Beauty. Basi hebu tuendelee na uchambuzi wa mechi hii ambayo tunakwenda kuiangalia baina ya
Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani kati ya timu hizi mbili ambazo zimekuwa zina uhasama mkubwa sana katika pitch hasa zinapokuja kukutana. Juma Abdul. Yes, kwanza cha kwanza mimi naona tunakwenda kuitazama game ambayo ilikuwa nzuri sana kwa sababu timu zote ni timu za kuweka mpira chini. Naamini kabisa kwa hiyo katika mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri sana. Mashabiki nadhani watajitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo wa Mzizima Derby kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa mzuri. Ni mchezo ambao unaenda kujumuisha ni mchezo ambao unaenda kutazamiwa na watu wengi kwa sababu ni mchezo wa kisasi. Yanga wanataka kudhihirisha ubora wao, Azam wanataka kwenda kufuta Uteja. Ukiangalia kikosi cha Azam jinsi kilivyo na ukiangalia kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, wote ni timu ambazo tayari zimeweza kusajili vizuri na ni timu ambazo zenye ubora zaidi kwa sasa. Lakini pia ukiangalia upande wa Azam nao ni watu ambao tayari wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini katika mchezo wa kesho utakwenda kuwa mchezo bora na mchezo mgumu zaidi. Yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi naamini ndio yule ambaye atakayeweza kuibuka na pointi 3 muhimu katika mchezo wa kesho. So dakta kabisa, yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri zaidi ndiye ambaye atakwenda kuibuka na ushindi siku ya kesho. Juma Abdul Mnyamani anasema hivyo lakini hajasema kwamba inaweza ikawa sare. Anasema yule alijipanga vizuri inawezekana akaweza kuibuka na ushindi siku hiyo ambayo wanakwenda kucheza baina ya Azam na Dar es Salaam Young Africa. Munili unadhani Yusuf Dabo katika mechi ile ambayo ilimalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata ushindi wa magoli 3-2, wapi alikuwa amekosea na unadhani kwamba approach ya game hii ambayo anakwenda kuicheza ya round 2 kitu gani ambacho Dabo anaweza akakiapply kikaleta ugumu kwa upande wa Master Gamond? Kwanza approach ya mechi ya kwanza ishakufa, maana mechi ilisha kwa Yanga kushinda, mechi ambayo Azam alitaka kuonesha umwamba kisha Yanga akaonesha quality kwenye ile mechi. Nafikiri Gamond Dabo anachotakiwa kufanya ili mechi ya kesho iwe nzuri na kuvutia kwake kwa upande wake, anapaswa kujaza viungo haswa wakabaji kwa sababu ukiacha Yanga achezee mpira deadly kakuua kwa sababu Yanga ana wachezaji ambao wanyumbulifu eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi na mshambuliaji hatari zaidi wa Yanga wengi hatuwezi kuona, lakini mtu pekee ambao watu watakiwa kumwangalia kwa umakini ni dhidi yala kwa sababu wakati unashambulia yeye moja kwa moja huweza kuanzisha mashambulizi kwa haraka. Nafikiri Azam watakiwa place zaidi kwa Diara kisha kuzuia eneo la katikati, watakuwa wamezuia vizuri. Yeah, kwa hiyo hapa ina maana kwamba kwa Diara waweze kumtazama zaidi kwa sababu ukiangalia hata kitakwimu tu kwa magoli kadhaa yameanzia katika mguu wa dhidi Diara. Juma Abdul Jafari Mnyamani. Yes. Wewe unadhani kwamba Master Gamond mechi kama hii yeye kama yeye anaitazamia vipi na unadhani anaweza kaingia kwa silaha za aina gani katika mechi dhidi ya Azam? Mimi ukiniuliza namuona kabisa Master Gamond mchezo wa kesho, nadhani hata yeye mwenyewe katika press ameongelea kwamba kesho yeye kwa sasa hivi yeye anaangalia mchezo ambao ulikuwa hapo mbele yake, anaangalia Azam tukimaanisha. Kwa hiyo mimi naamini kesho Master Gamond ataingia na full mkoko, akimaanisha kwamba silaha zake zote alizokuwa hajazitumia katika mchezo dhidi ya Geita Gold nadhani kesho atazifungua, akimaanisha kwamba anazihitaji sana pointi 3 za kesho. Kwa hiyo Azam kesho na wao wanatakiwa kuingia full mkoko kwa sababu Azam na Yanga sasa hivi unaona kabisa wanavyokimbizana. Jana nimeangalia mchezo wa Simba na Mashujaa, Simba baada ya kuweza kushinda goli 2 kwa bila nadhani wamevuka wamechukua nafasi yao ya pili. Kwa Azam kesho wataingia wakitamani kuweza kushinda katika mchezo wa kesho ili kuweza kuwapokonya Simba ile nafasi ya pili ili kuweza kukaa wao. Kwa hiyo mimi naamini kesho Master Gamond ataingia na plani yake ile ambayo aliingia nayo katika mchezo wa kwanza kwa kuweza kuwafunga Azam goli 3-2. Kwa hiyo Master Gamond mimi naamini katika mchezo wake wa kesho approach yake itakuwa ni ile ya kuweza kuwatumia vijana wake ambao anaamini kwa kuweza kumpatia matokeo. I say, kwa hiyo hapa inaonekana kuwa ni mechi ngumu sana ambayo kwa pande zote mbili ambazo zinaweza kushindania nafasi ya kuweza kutetea ubingwa na wengine kuweza kuchukua ubingwa ambao wameupoteza kwa muda mrefu. Kwa mfano kama Azam wana muda mrefu hawajaweza kuchukua ubingwa, lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africa wanataka waendelee kutetea ubingwa wao, itakuwa ni mara ya 3 mfululizo
baada ya kuanza kuchukua mara mbili na sasa wanakwenda kwa mara tatu mfulizo. Muniri, kwa kumalizia tu, una kipi cha kuweza kuzungumza na wapenzi na mashabiki wa mpira kuhusiana na mechi hiyo ambayo inakwenda kuchezwa hivi punde? Kwanza mashabiki wapaswa kwenda na matokeo mfukoni kwa sababu mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu pia. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Azam ana nafasi ya kushinda, Yanga vile vile ana nafasi ya kushinda. Mechi itakuwa nzuri, tujiandae kuangalia mechi ambayo itachezwa hapo kesho. Asante sana. Juma Abdul Jafari Mnyamani. Yes. Hebu tupe experience yako kwamba kipindi unacheza pale Dar es Salaam Yanga Africa, inapotokea mechi kama hii ya Mzizima Derby. Kambini hali huwa inakuwaje? Kitu kikubwa unajua, wachezaji, mimi naamini wachezaji siku zote tunatamani sana kucheza mechi kubwa. Mechi kubwa kwanza ina raha yake kwa sababu unakuta mashabiki wanakuwa, kwa wale ambao walizoea kukaa kuangalia kwenye TV nyumbani, wanatamani kuja kuangalia live. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji anapokuwa swala la mechi kubwa kama hivyo, unatamani yani muda ufike haraka ukawaoneshe watu ukubwa wako na ubora wako zaidi. Kwa mimi naamini kabisa kesho wachezaji wengi wakiwa wa Azam wakiwa wa Yanga wanatamani yani muda ufike haraka waende kuonesha ule ukubwa wao. Kwa sababu ukiangalia Azam kule unamkuta mtu kama Faisal Sam mtoto anatamani kesho kwenda kudhihirisha kwamba ile ni timu yangu nimetoka Dar es Salaam Yanga Afrika. Na hapa saizi niko katika vita kushindana kimagoli mimi na Azizi Ki. Kwa kesho anatamani awaoneshe kwamba mimi ni bado ni Faisal yule yule ambao sija lose. Kama ambapo watu wanaposema kwamba Faisal tangia ametoka Dar es Salaam Yanga Afrika ameenda Azam amepotea. Lakini kitakwimu ukimwangalia mimi naweza nikakwambia Faisal hajapotea. Bado ana ubora wake ule. Sema tu anazidi kunawili. Anazidi kunawili. Sema tu kwa sababu amekwenda katika timu ambayo haina pressure kubwa sana. Yes. Okay. Sawa. Na Muniri, unadhani ni wachezaji gani wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Azam FC kwa mechi ambayo itachezwa hivi punde? Wachezaji wa kuchungwa kwa upande wa Azam ni wengi. Ukitazama Faisal Salum jinsi anavyocheza, anacheza kwa nafasi. Ukitazama mtu kama Jibril Sila yupo kwenye fomu. Ukitazama mtu kama Kaminko katikati anachafua sana, yani Kibangala karejea. Kwa hiyo nafikiri Azam wana wachezaji wengi wa kuchungwa, lakini wanapaswa kujituma zaidi kwa mechi ya kesho. Juma Abdul Jafari, wewe unadhani ni wachezaji gani wa kuchungwa kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wanaweza akawa mwiba mkali sana kwa upande wa Azam? Ukiniuliza mimi naweza nikasema kocha Nabo anapaswa kuangalia sana timu yake kwa kuangalia yani kuweza kuwabiti wachezaji wa Yanga ambao ni hatari. Mtu kama Pacome Zuzwa, mtu kama Aziz Ki na mtu kama Max Zingeli. Hao watu bwana wanapokuwa katika combination yao inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo nani kocha wa Azam Nabo anapaswa sana kuangalia watu wao kwa sababu hao watu wanatengeneza sana combination ya kuweza kuwafanya yani timu pinzani kuweza kuchanganyikiwa, wasijue mkabe nani wamwache nani. Asante sana. Basi mwana Steam TV, mwana Sport, hapa tulikuwa tunajaribu kuiangaza mechi ambayo itachezwa hivi punde baina ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Azam FC ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Na haya ni maoni pamoja na mtazamo wa wachambuzi wetu ndani ya Steam TV, Muniri pamoja na Juma Abdul Jafari Mnyamani, ambapo wameweza kutueleza nini ambacho wanataraji kwenda kukiona katika mchezo baina ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Wewe na mimi hatujui matokeo nini kitakwenda kutokea, lakini je, wewe unafikiri inakuwaje? Basi unaweza kwa comment hapo chini kwa idadi yote ambayo magoli nadhani kwamba kesho inaweza kutokea, na ukipatia correct score ya magoli ambayo ataweza kupatikana katika mechi hii, basi kuna zawadi nono sana kutoka ndani ya Steam TV. Muda wote huo ulikuwa nami mtangazaji wako Steven Mapunda kutoka katika meza ya kimichezo kutoka hapa Steam TV. Ninachokuomba tu uweze kusubscribe kama utakuwa bado hauja subscribe. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, itakuja neno all, bonyeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari mbalimbali na kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, bye.